Hey, habari mai? Mzuri sana. Hey, nataka tunda. Si ni 20 bob? 20 bob. Oh, sawa. Sasa si nichukue hii ya nini kando ama wacha nichukue ya katikati. Hiyo ni. Ah, usinifungie na kulia tu hapo. Ni tamu. Utamu. Wow! Olela. Mwingine nachi natoka. Nachi natoka tu. Yani nachisikia tu ladha hiyo. Acha nilambe lolo. Tunda la kumbe tunda la kati. Sasa ningechukua la kando ningechukua. Tunda la katikati ni tamu tu hivi. Aya kumbe Adam ali enjoy. Tunda la kwanza kwa. Kuna nyingine? Ndio. Aya tunda la katikati. Kumbe Adam ali enjoy tu hivi.